tumerudi Masai fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje? Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: umuhimu wa kuhifadhi makumbusho ya historia. Umuhimu wa kufanya nini? Wa kuhifadhi makumbusho ya historia. Manake nilikuwa naona kama kuna kigugumizi pale. Sidi ilikula lazima kidogo. Watu wapate kuelewa. Mara nyingi tunapotoka kuna tabiri tunapoenda kwa namna moja au nyingine. Na kwa kawaida watoto huwa hawafundishwi na watoto wenzao, lakini wanafundishwa na wazazi na kuiga na pia kwa mababu zao. Na historia, kila kitu na kila jambo linalotokea ambalo lipo linakuwa nini? Historia. Si ndio jamani? Kama ndio hivyo. Mama pale kwako wewe, kwa mtazamo wako wewe tu. Historia maana yake nini? Historia ni mambo ya kale. Mambo ya kale yaliyopita kwa nyuma, ndio maana yanaitwa ni historia. Ni mambo yaliyopita huko nyuma. Mnaweza labda kuniambia kabla tujienda kwenye zamani, ni mambo gani ama vitu gani ambavyo ni unaweza kusema ni historia? Tunaweza tukasema ni historia ambaye kama wale watu wa zamani. Manake nakumbuka kidogo nimepitia historia, nilisoma. Wanaanza wengine walikuwa wameanza kuchuchumaa, wengine paka wakaanza kunani upaka wakanyanyuka. Mimi ndo najua ile ni historia ambaye ya kuweka kumbukumbu watoto zetu wote nao wakafanya nini? Wakaangalia. Kama kawaida yetu sisi mini basi tunapenda kushirikiana na wadau tofauti ili tupate undani wa jambo. Na sasa hivi tuendeni kwenye zamani. Historia za kitaifa pengine tuseme ni mkusanyiko wa historia za jamii zetu mbalimbali zinazotengeneza taifa. Katika Tanzania kwa mfano unazungumzia makabila mbalimbali, iwe ni Wahehe, Wasambaa, Wagogo, wote hawa historia zao zikikusanywa pamoja ndio unaweza ukasema zinatengeneza historia ya taifa. Lakini yako matukio pia ambayo yanatengeneza historia ya taifa, mfano mapambano dhidi ya ukoloni hadi kufikia uhuru na maendeleo ya jamii kama taifa toka siku ya uhuru mpaka pengine wakati tunaozungumzia. Umuhimu wa kuhifadhi na kutunza vitu vya jamii zetu na taifa letu ni mkubwa sana, kwa maana ya kwamba vitu hubeba historia na utambulisho wa jamii husika. Iwe ni vitu vya kabila, basi vinabeba utambulisho wa lile kabila. Iwe ni vile vitu vya kitaifa, vinabeba utambulisho wa lile taifa. Wako watu ambao bado wanahifadhi vitu vyao vizuri, lakini wako wengine wakitumia vikiondoka ndio basi. Lakini ziko taasisi ambazo pia zimepewa jukumu hilo za kuweza kukusanya na kuhifadhi. Lakini kwa watu mmoja mmoja basi hutofautiana kwa kujali, kuthamini, mpaka mtu aweze kutunza. Hali kadhalika inaenda katika ngazi ya taifa pia. Yako mataifa ambayo yanajali, yanakusanya na kuhifadhi. Lakini yako mataifa ambayo ama kwa kukosa mwamko, kukosa rasilimali za kufanyia kazi hizo, basi uwezo wao wa kukusanya na kuhifadhi unakuwa pia ni mdogo. Changamoto za uhifadhi wa vitu mbalimbali vya jamii na taifa katika kuhifadhiwa ziko nyingi. Kwanza ni hilo uliloniuliza kwanza, mwamko. Je, mtu mmoja mmoja, jamii na taifa lina mwamko kiasi gani wa kuweza kuhifadhi vitu vyake mbalimbali ili viweze kudumu kwa muda mrefu zaidi? Tumerudi. Natumaini kwamba wote mmeangalia na mmeelewa. Labda nilikuuliza kijana kule nyuma, kuna mambo ambayo umeyapata ambayo yamekupa labda mtazamo tofauti kutokana na zamani uliyoangalia hapa? Kuhusu historia ni vitu ambavyo ni vinakumbusha masuala ambayo yalitokea nyuma. Kwa mfano, labda zamani watu wakiishi kutumia labda wanapikia viungo vya asili, unaona, pia kupitia moto wanakokea kapa majiwe ya, lakini sasa hivi mambo yabadilika tofauti kabisa na zamani. Kwa hapo zamani tulikuwa hatuna kama mashine, umeona. Kwa hiyo yani tunakuwa tunakumbuka kusema kama tumeweka historia kusema hapo zamani tulikuwa tunaishi kama kupata unga, tunatumia mawe kusaga mahindi mpaka tunapata unga, kupata mpunga tunatwanga kwa vinu,
tunapata mpunga. Mimi mwenyewe pia na kinu cha kutwangia. Nani kwa... ambaye hana kinu? Kinu jiwe lile la kufanya hivi la ku hata choroko zile ukitaka kuparaza, unaparaza na jiwe kama zamani pia yapo mnalo. Aliniachia ambaye ni mama yangu. Mama yangu naye aliachiwa na bibi yake. Mwaka 1963 mwezi wa 12 tarehe 2, rais wa awamu ya kwanza Mwalimu nani? Aliweka azimio la kuhifadhi na kutunza makumbusho ya nchi. Nyie mnaona kuna umuhimu gani la yeye kuweka azimio kama hili? Kizazi na kizazi kijacho kikumbuke tulipotokea, wazazi wetu walipotokea nyuma. Hilo tu? Na sisi tumeona tunajua historia, maana historia, kwa sababu kama asingeweka vile, hadi vizazi vyetu vinavyozaliwa baadaye wasingeweza kujua nini watu tulipotokea. Zingine ni kwenye makumbusho kama zile nyumba zilizojengwa kwa ajili ya makabila kabila, nyumba za Kihehe, za Kigogo, za nini, kwa ajili ya makabila, ya makabila kuhifadhi kwamba hawa watu kabila hili lilikuwa linaishi vipi na hili lilikuwa linaishi vipi. Wewe mwenyewe unashawahi kwenda hapo makumbusho? Nilishapita lakini sio sana. Kwa nini hatuna tabia ya kwenda kwenye makumbusho? Je, kati yetu labda nani alishawahi kwenda makumbusho? Jamani, aibu gani hii jamani? Makumbusho mimi nishaenda lakini Saba Saba, yani kwenye ile nani ya Saba Saba, kwenye maonyesho ya Saba Saba. Yaani mtu anaona kwamba akienda kujifunza kule haina faida yote ile, kwa sababu ni mambo ya zamani yashapita. Wewe unataka ajifunze tu mambo ya kisasa, aende kisasa, so huko zamani kushapita. Haiwezi kanisaidia chochote. Na wewe unaonaje? Maana umesema watu, wewe mwenyewe unaonaje? Mimi kama mimi naona kwamba ina faida mtu ajifunze kwamba ili huko zamani mababu zetu walikuwaje, walikuwa wanafanya nini. Watu wa zamani walikuwa wanatengeneza vitanda vya kulalia, wao walikuwa wanatengeneza tu vya miti. Miti wanatandika tandika manyasi pale, basi ndio kilikuwa kitanda chao cha zamani, cha mwanzo cha historia. Inawezekana mfano kama mtu unaweza ikatokea tu labda, yani imetokea tu kwa polini, ukajua mimi hapa niko polini, hakuna sahani, hakuna sijui simu, hakuna nini. Sasa hapa natumia nini? Umeona? Sasa unatumia, unakumbuka kumbe kule mimi niliona kitu hiki na hiki na hiki, nilijifunza. Sasa inabidi nifanye kama hivyo mababu zetu walivyokuwa wanafanya. Na sasa hivi tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada. Tumerudi mada kidogo kidogo kwa wale ambao wameingia sasa hivi Masai. Mada yetu ambayo tunazungumzia sasa hivi inasema hivi: umuhimu wa kuhifadhi makumbusho ya historia. Na kama mnapojua makabila mengi yalikuwa yametawaliwa na wazungu. Ndio. Si ndio? Wengi tuna machifu. Hapa tungeangalia katika ule utawala waliofanya wenyewe, walitulokuwa tumetawaliwa. Ni vitu gani ambavyo wenyewe walivituachia ambavyo vimekopa makumbukumbu mpaka leo hii? Kwa sababu mtu yote anayekuja kukutawala kuna vitu ambavyo anaviacha. Mimi ninavyokumbuka kwamba kipindi cha utawala wa Jerumani walikuwa kitu ambacho nakumbuka kwamba utenza leli walitengeneza leli, kitu ambacho nakumbuka hicho hapo hicho, unaona. Kwa sababu leli imetengenezwa miaka mingi iliyopita nyuma huko. Kulikuwa kuna watumwa ambao walikuwa wakifanya kazi wale pale, wakichoka, wengine wanakufa na ziko huko huko polini. Kitu ambacho nakumbuka mimi hicho. Ni jukumu la nani kutunza kumbukumbu? Hilo ni swali la mwisho. Kutunza makumbusho. Jukumu la kila mmoja Mtanzania ambaye anahitaji kuhifadhi kumbukumbu. Unaona? Sio jukumu la mtu mmoja tu. Yaani la kila Mtanzania ambaye au kama ili kuhifadhi kumbukumbu. Kwa mfano, yani atakatokea mtu kwani mgeni kutoka nje ya nchi akwambia bana, hebu niambie historia yenu iko vipi hapa? Ni kitu gani ambacho nyuma ambacho unaweza kumwambia kikakukumbusha mbali? Unaona? Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja. Kwa sababu hivi vizazi vyetu ambavyo tunavyovizaa hapo baadaye tunaweza tukamwambia historia. Kama mimi mama yako nilikuwa shambani nikilima jinsi ya kufukuza ndege. Unatengeneza yale matete. Alafu tena nyumba yetu ilivyokuwa inajengwa kama kidungu, sijui anaita kidungu. Yaani chini huku unaweka miti juu, yani kinakuwa kama kigorofa fulani hivi. Unapanda ngazi ndio unapanda kule. Sasa vile ikiwa kama ndege wapo, si tukishuka tunachukua lile tete nafanya ndege wanaondoka. Kama nguruwe usiku utasikia. Ndio. Kwa mko juu. Si tuko juu
Alafu unajua cha ajabu kwamba hizo nyumba unaona sasa tatizo lililokuwepo kitu kichekesho. Nyumba hizo nazo ziongelea wewe. Wenzetu Ulaya wamezijenga na watu wanaweza kawa naishi. Umeona wanaziita wanaita nyumba za kwenye miti, tree house. Ipo Ulaya. I was like, wanaelea ndani ya maji weusi na ile miti utakuta nyoka nini maji yalikuwa mafuriko sana. Sasa sisi tulikuwa wapi, mshangazi akatuambia pandeni huko juu mkae, tukaenda pale juu. Basi tunaona maji nakwambia karibuni yanaanza kutaka kugusa kule juu, tukaanza sasa tutafanyaje. Bahati nzuri kulikuwa na mitumbwi, mitumbwi ile naona paka sasa hivi huku kwetu ipo, sio sasa hivi tunapanda boti nini, lakini zamani ilikuwa vile vitumbwi. Kwa hiyo tunapakia mle kwenye mitumbwi, tukawa wanatuendesha, wanatuvusha kwenda ngambo nyingine. Hiyo ni story. Lakini ilikuwa hatari kwa walevi ama walevi hawakuwa kile? Ah, zamani walevi walikuwepo, wanakunywa pombe za mpunga, uransi, wabogoro wanapenda sana uransi. Sawa basi mami. Na sasa hivi kama kawaida yetu tumesikia mitazamo mingi. Mahojiano yalikuwa mazuri, lakini inaonekana kwamba inabidi tuongeze kasi kidogo katika kujifunza wapi tulipotoka, kwa sababu tukisahau tutajisahau. Ndio sana. Tena mimi naona kumbe hii kitu watu wenyewe ndio tunapiga vita. Mimi kuna pahala nilipanga nyumba nikafukuzwa kwa sababu nilikuwa napenda kudumisha nini kumbukumbu hii vitu vya kihistoria. Nimechimba pale kwenye tiles naweka kitanda. Baba mwenye nyumba inanifukuza. Nimepanga kwingine kule naweka majiko yale nilipewa ya zamani nilifukuza. Niweka na koka moshi ndani. Ukuta imekuwa tinted rangi nyeusi. Sasa unafanya kwa nyumba ya watu. Sasa yani mimi nipangishe nyumba yangu alafu nifanyie hivi. Si nilipa hela. Nafanye masaini. Unaona huyu vipi huyu? Nitoa hela alafu yani nyumba inabidi tuwapelekeni huko kwenye makumbusho. Basi kama ndio hivyo tuende kwenye break sasa hivi, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku. Msitoke.